Kijana mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu. Wewe uliyeokoka na ambaye hujaokoka, nataka niseme kitu kimoja. Hakuna msimamizi wa maisha yako ya kesho. Hakuna msimamizi wa ndoto zako za kesho. Hakuna atakaye kuhamasisha kuhusu kesho yako, iwe ya kuwa karibu na Mungu, iwe ya kiroho au ya kimwili. Kesho yako inakutaka wewe. Usio mtu wa kuridhika na watu kukusifia sana na kukupongeza sana. Kila siku jifunze kukaa chini, ifikirie miaka yako 10 baadaye, miaka yako 5 baadaye. Hakuna msimamizi wa maisha yako ya kesho, ni wewe mwenyewe. Wote tuko huku duniani tunapambana, tunajitafuta, lakini hakuna msimamizi wa maisha yako ya kesho. Kuwa na nidhamu na maisha, kuwa na nidhamu na muda. Punguza marafiki wasio na faida kwenye maisha yako. Punguza mijadala ambayo haikusaidii maisha yako. Punguza vitu ambavyo vinakucheleweshea muda. Usikae kwenye kitu kimoja masaa mengi ambacho hakiongezi chochote kwenye maisha yako. Narudia tena. Kijana mwenzangu, dada yangu, binti, hakuna msimamizi wa maisha yako ya kesho. Hakuna mtu atatumia nidhamu yake kutengeneza maisha yako. Nidhamu yako ndio itakayokubeba. Punguza foreni ambazo hazina maana. Punguza mahusiano ambayo hayana hata maana. Unajichelewesha mwenyewe, hakuna atakaye kuchelewesha na hakuna mtu utamlaumu. Fanya mambo ya msingi. Achana na mambo ambayo sio ya msingi. Kesho ya kwako ni ya kwako, si ya mtu mwingine. Hakuna mtu atawajibika kuhusu kesho yako. Hakuna mtu atalipa gharama kuhusu kesho yako. Ukifeli leo, miaka 5 utalipa gharama wewe kuhusu kile ulichokiwekeza leo na kile ulichokifanya leo. Lakini yote katika yote, hakikisha Mungu ni namba 1 kwenye maisha yako. Mungu ndio msingi wa kila kitu kwako. Mungu ndiye anayetangulia na anayefuata nyuma yako. Mungu mshike mkononi mwako, mshike ndani ya moyo wako, mbebe kama alivyo. Kama ambavyo wanafunzi wakati wanavuka kwenda ng'ambo walimbeba Yesu kama alivyo. Mbebe Yesu kama alivyo kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye ujana wako. Mbebe Yesu kama alivyo. Usimbebe kisanii, mbebe Yesu kama alivyo. Usimbebe kwa maigizo, mbebe kama alivyo. Lakini kuhusu kesho yako, hakuna mtu ataisimamia isipokuwa wewe mwenyewe. Maandalizi yako ya kesho yanategemea nidhamu yako ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kumpenda Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Asante.